Babe. Kama unakuja kuniona saa hii. Ah, babe, mimi singengoja yani. Ungengojea nini? Ah, unajua hata nimesneak baba yako hajaniona. Ah, mtu aonangi bibi yake kama hajaone. Hey, unapendeza. Kweli? Akita kukisi mbele ya baba yako kila na mama yako. Hello ni leo, msema kesho ni mwanzo. Tuanze liaso before tu. Ah, sio hivyo. Ai we. Hebu nichungulie tena. Kai. Mbona beka? Ni mimi smart. Ni uko smart sijakata. Eh. Ni Nini unaangalia? Uko smart. Nini unaangalia ile side? Unajua gari ile gari. Oi, Dwali. Nini unaangalia ile side? Gari tunaenda nayo. Gari gani? Hii ndio gari. Hii gari kubwa. Mimi nikiuliza wakati ulininunulia hii gwa harusi kubwa na mimi ni gari ilikuwa ndogo ile ni trailer. Haya pita. Kama wewe ni mwanaume endea. Kwa nini unaiangalia? Ni gari yenye tuna bebo. Bebo umeishi ukini. Hebu niangalie. Hizi umeshinda ukiona nini ni gari hili? Oi, hebu kwanza tukike. Nini ni mbaya? Why you? The acting where? Where? Ndio kwenda kwa kunyanyia manyama mama. Kwa nini unani? Unaangalia nini pale? Today is our wedding. Why you are acting? Why you? Unataka kuniasha saa hii? Sikuachi. Naangalia ile gari. Naangalia ile gari yenye tunaenda nayo. Najua ni hii lori unaangalia. Wacha kusema ni gari. Najua ni kubwa lakini nikuulize huko umeona huko kwa wakati ni nini? It's only you. Hakuna mwingine. Rudisha hii. Ushaingia naye. Unanijua kweli? Habari ya kijana. Baby. Kwa hivyo leo kutafuta baby. Baby kijana. Nimekutafuta sana. Sasa unajua nimekuwekea pesa yako ndio tuende nikubaie. Unajua umefanya kazi nzuri leo. No. No. No.